Mtazamaji hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa taasisi ya usafirishaji kwa nchi za ushoroba wakati. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Leo mtazamaji tupo mkoani Kigoma, mahali ambapo linafanyika kongamano la biashara na uwekezaji kwa nchi ambazo zinazunguka ziwa Tanganyika. Hapa wadau mbalimbali wanapata fursa ya kujadili changamoto lakini pia hata mafanikio ambayo wakiyafanyia kazi yatakwenda kuleta mafanikio kwa nchi hizi. Lakini pia mbali na wadau hao mtazamaji, wakuu wa mikoa ambao wapo jirani na mkoa wa Kigoma na ambao wananufaika na uwepo wa ziwa Tanganyika nao wameshiriki. Lakini pia hata mabalozi na wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali. Lengo hapa ni moja tu, kuangalia fursa zilizopo katika ziwa Tanganyika. Mtazamaji, taasisi ya usafirishaji kwa nchi za ushoroba wakati Central Corridor imeweza kushiriki. Kama ambavyo nafahamu, Central Corridor ni taasisi ambayo inasaidia usafirishaji kwa nchi za ushoroba wakati, yani zile nchi tano ambazo zinatumia Dar es Salaam kama lango la kuingiza bidhaa kupitia bandari kuu ya Dar es Salaam. Katika kongamano hili mtazamaji, tumepata kusikia wadau wengi wakizungumza, lakini kwanza limefunguliwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye. Kongamano la biashara na maonyesho linalojulikana kama Tanganyika Investment and Business Summit limefunguliwa rasmi, na ninawatakia kila laheri katika ushiriki wa kongamano na maonyesho haya. Na mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba hili ni kongamano la pili la kimataifa ambalo linafanyika hapa mkoani Kigoma. Kongamano kama hili lilifanyika mwaka 2019. Lengo likiwa ni lile kuangalia umuhimu na faida za uwepo wa mipaka kwenye nchi zetu, lakini pia kukuza biashara na uwekezaji. Na kauli mbiu inasema mipaka yetu kwa kukuza uwekezaji na biashara. Kama ambavyo unafahamu kwamba tukiwa na mipaka ambayo ina ujirani mwema, basi tutakuza biashara zikitoka nchi moja kwenda nchi nyingine, hasa hasa kupitia ziwa Tanganyika. Na kongamano hili linakwenda sambamba na maonesho ya wafanyabiashara kutoka nchi zote ambazo zimeshiriki kongamano hili. Mtazamaji, tupate nafasi ya kumsikiliza sasa mtendaji mkuu wa Central Corridor, Froli Okanju, ambaye yeye anazungumzia kwanza kwa nini Central Corridor wameshiriki kongamano hili. Central Corridor ama kuluga ya kwetu ya Kiswahili tumeita kusema ushoroba wakati. Yani bwana, kongamano huu ya uwekezaji hapa Kigoma ina muhimu sana kwa kwetu sisi kama ushoroba wakati. Kongamano huu inaleta fursa ya watu kuweza kuongea mambo ya biashara, namna gani tunaweza kurahisisha biashara katikati ya ushoroba wakati. Kwa sababu siku hizi bwana, dunia inaongea mambo ya biashara na tunataka sisi kukuza biashara. Tukifanya biashara within the ndani ya ushoroba wakati, nchi za ushoroba wakati itapata uchumi wenye kugua, uchumi kagua, italeta ustawi wa nchi na maraia ama wa citizen wa jumuiya au ushoroba wakati watapata pia fursa, watapata ajira, watapata kazi, watapata hela, watapata, yani italeta fursa nyingi mno sana. Ndio maana kwetu sisi kama ushoroba wakati, yani kongamano hii kweli ni ya muhimu sana, na ndio maana tuna support, na ndio maana unaona sisi kama Central Corridor tunakuja na tuna attend kwenye kongamano hii, kwa sababu tunataka kurahisisha biashara, tunataka kuondoa yani challenge zote, changamoto zote zenye kubana biashara isiende mbele, isisonge mbele ndani ya ushoroba wakati. Mkutano huu umewashirikisha wadau kutoka kada mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa. Mfano, katibu mkuu wa chama cha CNDD-FDD cha nchini Burundi amezungumzia mpango wa serikali ya Burundi kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa reli kwa kipande cha Uvinza Msongati hadi Gitega, jambo ambalo litafungua fursa nyingi za uwekezaji na biashara kupitia usafirishaji wa reli. Na serikali ya Burundi ili kuwaunga mkono katika bajeti ijayo imetenga karibu bilioni 200 za kuanzisha ujenzi wa mradi wa reli. Hiyo reli ya Uvinza Gitega Kindu najua itafanya hii eneo iendelee. Sitasema mengi, lakini mheshimiwa tushukuru kwa kuwaza hii kongamano.
Jambo hili la serikali ya Burundi kutenga zaidi ya dola bilioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR limepongezwa na Central Corridor kupitia mtendaji mkuu wake Flori Okanju. Sisi kama ushoroba wakati tunaipokea vizuri na tunaipongeza tena serikali ya Burundi, kwa sababu unajua huwezi kurahisisha biashara pasipo miundombinu ya usafiri. Yaani unapoongelea mambo ya kurahisisha biashara, jua kusema unaongelea pia namna ya kuboresha miundombinu. Na hii SGR ama hii reli ya kisasa yenye itajengwa kutoka Tanzania kwenda Burundi na ifike paka Kongo, kwetu sisi italeta kweli opportunity nzuri na kubwa ya kuweza kurahisisha biashara ndani ya ushoroba wakati. Na ndio maana habari hii, taarifa hii tunaipokea na furaha kubwa, na tunaipongeza serikali ya Burundi na tutaendelea kuwasiliana pamoja, kutumika pamoja ili hii mradi ipate kukamilika. Mtazamaji, unapozungumzia kuhusiana na Central Corridor, basi reli ya kisasa ya SGR lazima utaitaja. Na tunavyozungumzia hivi sasa, kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kimefikia zaidi ya 96%, na hivi karibuni tumeshuhudia wameanza majaribio ya mfumo wa umeme, na tutakwenda kushuhudia treni ya kwanza ya umeme ikipita kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tunao watu wa TRC ambao nao wameshiriki kwenye kongamano hili. Labda kongamano hili kwa upande wa Kigoma TRC limewagusa vipi? Ninaye hapa mkurugenzi wa mipango na uwekezaji kutoka TRC Nzema na Diegula. Karibu sana. Asante Ben. Diegula, hebu tuambie kongamano hili lina maana gani kwa TRC? Kwa kweli kongamano hili ni kichocheo kikubwa sana kwa shirika letu, kwa sababu kama unavyofahamu tunapoongelea Central Corridor, maana yake ni kwamba asilimia kubwa ya uchukuzi wa mizigo yetu kutoka bandari ya Dar es Salaam inasafirishwa kupitia reli ya TRC. Lakini kama unavyoona kwamba shirika limeona umuhimu sasa wa kustrengthen, wa kuongeza uzito wa eneo hili kwa kuamua kujenga reli kubwa ambayo ni reli ya standard gauge kama unavyofahamu. Lakini pia sio hilo tu, kama tunavyofahamu kwamba shirika liko kwenye mchakato wa manunuzi wa mkandarasi ambaye atajenga kipande kinachoanzia Tabora mpaka Kigoma. Hii ikiwa ni muunganisho wa reli itakayoanzia Dar es Salaam mpaka kwenda Mwanza, lakini kipande cha Tabora Kigoma kilikuwa bado hakijapata mkandarasi. Kwa hiyo shirika linaendelea kukamilisha manunuzi ya mkandarasi, na ikikamilisha basi Kigoma itakuwa ni eneo ambalo limependelewa sana na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Maana yake kupitia yeye tumeweza kufanya manunuzi haya ambayo yako yanaendelea. Tumesikia hapa Burundi wametangaza rasmi wanaanza ujenzi wa reli. Fedha zimekwisha patikana. TRC mmeipokeaje hii? Hiyo ni habari njema, lakini sio habari mpya, kwa sababu ujenzi wa kipande cha Uvinza kwenda Musongati kwenda Gitega mpaka Kongo kinafanywa kwa muunganiko wa nchi tatu. Kama unavyofahamu tulisaini mkataba wa makubaliano ya utekelezaji wa mradi huu, na tayari TRC tumeanza mchakato wa manunuzi ya mshauri mwelekezi ambaye atatusaidia sasa katika kumpata mkandarasi wa ujenzi wa reli hiyo atakayesimamia. Lakini pia katika mkataba ule shirika la reli limeteuliwa kuwa msimamizi wa ujenzi wa reli hiyo kuanzia kipande cha Uvinza mpaka Burundi. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana, kwa sababu shirika au nchi imeweza kutengeneza wataalamu wake ambao sasa watakuwa ndio wasimamizi wakuu wa kipande hiki cha ujenzi wa reli. Mtazamaji, baadhi ya wadau kutoka mataifa mbalimbali wakapata nafasi ya kuzungumzia kongamano hili. Kongamano hili lina faida, maana sisi na Watanzania ni ndugu, tunakuja tuungane, na tunajua kuna vipengele vidogo vidogo tunaviongelea vitarekebishwa ili tuendelee na biashara. Sisi tunataka tuungane na Tanzania ili tufanye biashara, na tunakubaliwa na tumepokelewa kiheshima. Swala hili limekuwa likijadiliwa mara nyingi, na sasa fursa hii imekuja ili sasa tuweze nani kuboresha, ili wafanya biashara waingiliane, tutengeneze nani maslahi mapana kati ya nani ya Kongo na Tanzania. Tunapata opportunity ya kuangalia trade opportunities zinakuwa kati ya Tanzania na Tanganyika province. Na objective ya hiki kikundi kia hii ya mkutano ni promotion ya biashara kati ya nchi zetu hizi. Tangu mababu zetu, before wazungu hawajawahi kufika Afrika, wa mababu zetu walikuwa wanafanya trade.
kati ya hii inchi. Sasa sisi tunapenda tupige hatua ingine, tuende mbele na ile biashara yetu kuwe matokeo mazuri. Ile kiingereza mnasema win-win, sisi tu win na wewe huko una win. Okay, shukrani. Nakushukuru sana. Okay. Mtazamaji, hizi ndizo nchi ambazo zinanufaika na uwepo wa ziwa Tanganyika. Kusimama pamoja kwa bendera hizi kunadhihirisha umoja na ushirikiano uliopo baina ya mataifa haya, lakini pia kutoa faida na fursa za kibiashara na uwekezaji kwa wananchi, hasa wafanyabiashara kupitia nchi hizi. Kutoka hapa Kigoma, Beni Mwanantala, Central Corridor.